Na mtazamaji, miezi minane baada ya kuathiriwa na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha nchini, maelfu ya waathiriwa wameendelea kuishi kwenye mazingira duni kwenye kambi kadhaa maeneo ya Tana River. Na mojawapo ya kambi hizi ni ile ya Bura, ambapo waathiriwa wanaishi kwa hali ngumu na sasa wanahofia kuambukizwa magonjwa. Na Marian Nyambura amerejea kutoka Tana River na hii hapa taarifa yake. Ni Jumatatu asubuhi katika kijiji cha Mororo, Tana River. Kijiji hiki ni miongoni mwa vile vilivyoathirika na mafuriko Disemba mwaka jana. Kurejea kwetu katika eneo hili takriban miezi saba tangu janga hilo, na taswira ni tofauti. Eneo hili limesalia mahame, ila athari za mafuriko zinaonekana. Wakazi wako wapi? Takriban dakika 15 kutoka mji wa Garissa, tunawasili eneo la Madogo, kaunti ya Tana River. Taswira ya kambi ya waathiriwa wa mafuriko ni ya kusikitisha. Mahema hapa yakiwa katika hali duni, ila familia hazina budi ila kuishi hapa. Asha Dula Molu anatukaribisha nyumbani kwake anakoishi na watoto wake 9 na wajukuu 8. Kama waathiriwa wengine, Asha alikuwa anaishi nyumbani kwake kijiji cha Mororo, ila nyumba yao ilisombwa na maji. Maisha yakageuka kuwa ya uchochole. Hema ameshatoboka toboka. Na mali sisi tunalala ni hapa. Kama mvua akinyesha, sisi yote tunasimama. Paka mvua, maana kila mala yote maji zinanyesha Hema. Tuko na shida hapa. Na hapa mali kidogo mnaona. Watu 7 ndio tunalala hapa ndani. Asha yuko nyumbani na mjukuu wake mmoja. Ni saa chache kabla ya saa 7, ila hana chakula cha mchana. Maisha yangu hakubadilika, maisha yangu amesorodeka chini. Sina, hatuna kitu ya kula, hatuna nguo kuvaa, hatuna mali ya kulala. Mita chache kutoka kwake tunampata Mwanatumu Abdalla ambaye ni mlemavu. Naye pia maisha anayoyapitia ni magumu. Kwa sababu hii nini zimetoboka toboka. Mvua basi imenyeshea hapa. Lakini sasa sina la kufanya, nifanye nini? Nimekaa tu. Mwanatumu Abdalla ameishi kwenye kambi hii ya Bula Baraka, kaunti ya Tana River, kwa zaidi ya miaka 7, na kila uchao na matumaini kuwa serikali itawapa makao mbadala yeye pamoja na familia 519 zinazoishi hapa. Matamanio ya waathiriwa wengi hapa ni kurejea nyumbani kwao eneo la Mororo, ila kila uchao ndoto hizo hufifia. Na vile tulikuwa tumepangiwa, tulikaa mpaka tukaona hiyo kitu ni kama imefeli, sababu tuliongojea mpaka tukachoka. Tunaambia tungojeni. Cluster kila wakati. Tunaambia tutapelekwa cluster, na hiyo cluster haijakuwa tayari. Hii ni shule ya msingi ya Hatata, eneo la Mororo, kaunti ya Tana River. Mojawapo ya shule zilizosombwa maji mwaka uliopita kufuatia mafuriko. Na shughuli za kawaida hazijarejea hapa zaidi ya miezi 10 baada ya mafuriko kushuhudiwa. Hii ni darasa la grade ya 7. Na kama unavyoona, masomo haezi endelea hapa katika mazingira haya kwa wanafunzi zaidi ya 800 wa shule hii. Hatari ya mafuriko bado inasalia, kwani msimu wa mvua unakaribia. Right now they are saying water is coming, there is floods, nobody is coming to in time to do this. But this is a serious problem for the IDP communities. Because year in, year out, you can't rebuild and come back. Rebuild and come back. And now they are already tired. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen, Tana River.